Of course mtazamaji, leo hii kinara wa ODM ndo ametua pa katika kaunti ya Murang'a, ambapo wakazi wamemwonyesha upendo zaidi kwa block convoy kwake kutoka awahutubia. Atakuwa anakuwa na mkutano mbili tofauti ambayo itakuwa ni town hall sessions, ambapo watakuwa na engagement na locals hapa katika kaunti ya Murang'a, ambapo shughuli mzima itakuwa hosted na aliyekuwa governor kaunti hii ambaye ni Mwangi wa Iria, ambaye kwa siku za hivi karibuni ameonekana karibu sana kwenye muungano wa Azimio. And of course nitakuwa na kupasha zaidi, endelea kusubscribe na kutufuata kwenye mtandao wa Facebook page ya kwetu TNG Media. We are heading to 10,000 followers on Facebook. Jamani, shukran zaidi kwa upendo wenu hapa YouTube. Thank you for 57,000 subscribers. We are road to 100,000. And of course, let's meet the next videos. Tutakuwa nakupa updates. Usisahau kusubscribe.